Go. Cosmo, baby, Cosmo, easy, kazi. Nimesema Ruto, yake kumi. Kindiki professor tunapendana, 10 yake kumi. Paka 2042. Hiyo ndiyo hiko, hapo ndiyo hiko, kwa Ruto simuachi, mpaka kifo. Kindiki tunapendana, ndiyo hiyo kweli ya Mungu. Cosmo, baby, Cosmo, easy, kazi. Gachagua hana pesa hata ya kutambili. Gachagua ni mtu mkora. Amekuwa impeached. Kamufungulia master kaira pesa aliiba ya Nyeri County. Huyu alikuwa amemfungulia hiyo kesi tutarudisha yeye. Kalonzo ana pili. Ufukara mingi. Eh? Nani atashinda Ruto? Hakuna. Na mimi niko ndume saa hii ndio atakuwa na kampeni ya Ruto. Hao wabunge wengi wataenda nyumbani. Ila mwanaume kusema watu watasikiza ni mimi kazi mtu. Hii nyingine yote tunafagia tunaleta watu wapi? Kazi mbele, kazi mbele. Hizi kazi. Mwanaume kuke mtarajiwa eneo ya embakansis 2027. Asukuli na mapema. Kupiga kerere, Ruto yake, heri pira break. Na nimesema na nimesema. Uwezi Kenya sio. Kama Kibaki, alikuwa kwa wheelchair. Na akashinda. Sasa huyu mtu hapa akili mingi. Na hako na profesa mtu mwaminifu mtu mzuri. Eh, nini? Hai kazi na kumbiba kia. Hai abu this message. 100%. Ndani. Ndani. Ndani.